Queen Elizabeth katika uhusiano wake ama muda wake mwingi kabla hajakuwa queen alikuwa akiishi hapa Kenya sana. Hata wakati alienda kuchukua hii kiti alienda alitoka hapa ndiye akaenda kutawazwa kama queen. Na alifanya mchango kiasi katika mashule, mahospitali. Ndiyakuwe queen, alikuwa hapa Kenya, alikuwa Nyeri, Treetops huko, ndio akaitwa akakuwa queen. Na kabla hata hivyo, after hapo, alikuja akafungua shule, hapa Kibera, Kibera hapa, old Kibera, shule ya kwanza hapa. Kama after wale walikuwa piganewa Nubi, wenye walikuwa meletua na Jomo Kenyatta, wenye walisetliwa Karanji, alikuja akafungulia shule, hapa Kibera hapa. Sahi bado ni shule kubwa inaendelea. Sahi kuna primary na kuna secondary. Na bado zote zinaendelea juu yake. Queen Elizabeth. Mimi kama mama nimeona huzuni sana. Kwa sababu huyo mama ametuongoza miaka mingi na ametuongoza na amani dunia mzima. Sasa mimi niliamua leo kukaa chini kwa sababu singeweza kufika mahali anazikwa. Na ningependa niende. Sasa ni vile sikuwa na uwezo ya kuenda, nikasema nikae chini, angalau nione kwa TV na nikae nao kwa mash, mpaka wamalize hiyo mazishi nikiwa hapo. Hakuna kazi nyingine nimefanya. Mambo, jina, naitwa Karanji. Sasa nilianza kumtaja Queen.